Hi, saseni. Wapo. Mko fiti? Wapo. Wanakuitangaje buda? I go by the name Roboy254. Mhm. Changaje. Fatu. So, do you support Kenya music? Na ni msanii mgani unaofanya fiti sana? Kenya? Yeah. Padamu? Eh. MMG, Sean. Okay. Unajua TTG? TTG. Eh. Namtambua. Namtambua. Sana. Leo ndani ya nyumba tuko na TTG ndani ya nyumba. TTG, kama sasa nimeama fans wako. Get ready. Unajua kwa nini? Hii ni maajabu. Unacheka nini bro? Si tipsy? Wewe ni tipsy je? Yeah. Mnanipima nini? Asikupimi si yeye ama ujaimu ana vizuri? Okay. Simple. Tipsy. Like more than my heart. Man. Tipsy. Three. Ali kona ka boss. Malizia bado niko na wa do me set fanya majambo stimulate wa do me do ya wengine.